Tuwezi pigwa na ye? Kwani haina shida? Ati? Utanilipisha anga? Tunalipisha anga so moja, picha moja, but before kwanza zetu mbili, mina wewe, sindo? So Bob, niko na 50. Uko na 50, Bob? Alafu ni kutumia wapi? Gani? Kwa simu? Nataka nikutumia kwa simu? Naitwa nani? John. So nichukue namba yako alafu like utanitumia kwa simu. Bruh. Hey. Gani? Wewe ndo utanitumia. Oh, ni kwa nani? Sipi unanitumia do. Unataka picha ngapi? Moja. Ya kupost wapi? Unakaa cute. He's so cute. Gani? I never expected it. Si ni ukweli? Oh, fun. Oh, my God. Wee. Asante. Ndio aje tupigie hapo ama tupigie wapi? Sindo, jana na kaki yutu. Kwa single? Sana. Walai? Vizuri sana. Naza dai ni kuwebui wako? Mbona unadai asubui? Mbona unadai haraka hivu? Kwa ni vibaya kudai? How do we have this? Labda tena unaambia watu nyanapita hivu. Ah, leo siyezu wambia. Sino nata niliko napiga piga. Jota vitu mepita tu? Eh? Hawa kwa angi tu. Tupigwe picha kwa angi. Tupigwe picha. I'm a sky com cute. Bure it outfit yangu. Kwani nimesema uko vibaya? Eh, sinaona ni kama niko vibaya. Hapana. Gari. I love friends. You love friends. What else do you love? Mara dai tupigie hapa. You love friends like me. Eh. Ah. Rafiki tu bora. What do you like about me? Allah! Mimi ni first year tafuja maza wiki. Kori? Na maza kesho, nili kesho. Yee! Nileo na maliza, Ndawana ya ni mrembo hivyo. Mwakasirika. Mwakasirika joko ambuwe ni mrembo. For real. Kawa, kazi. Zirojeza tutaonana na wewe huku Januari. Kula fuji text, uji save bibu wangu. Sindo? Nileo kunidanganya hapa. Siwezi kudanganya. Sumeniambi unaweza kimbia na roho yangu. Sumeni, baidhi umeniambi unaitwa? Jelimo. Jelimo, ya. Wewe na kupotea na roho yangu, very easy. Si mnapenda exercise ya kukimbia? Umemiss kiss, mando. Password ilikuwa nini? Nilisahau? Nekaji password. Unafiche nani mama yako? Wee. Na simu mpya. Nikasimu kaumpia. So iko mpya? Eh? Inakujanga na password ya message? Ya hiyo ni uongo. Walai. Kani, Mesema juu taguza. Uguangalia kwa shea yona simu kama hiyo. Taguza? Nini? He? Uniambia mani kubwa. I never expected it. Ama ebuebu yangalia uniambia. Eweee! Ugo na G-text. Si ukona na mbangu, si umenitumia pesa kwa M-pesa. Sawa. Lakini usisahau. Eee! Gani! Na kutumia kwa hiyo namba? Eee. Hii ni ya kupigi, lakini hiyo ni ya. Ya WhatsApp tu? Ah. Sawa. Santi.